niache, utaniacha, utaitoa talaka. Hizi ni nyimbo za wanawake, ni mambo ambayo hayatoki katika ndimi zao, na mara nyingine huwa ni style ya kukufanya wewe utaharak, utambue umuhimu wake. Wanawake wana staili nyingi za kutaka kujua anapendwa au hapendwi. Moja katika staili kubwa, utanipa talaka yangu. Sasa ukiambiwa hivyo usiseme hanijui mimi kama ndo alwatan basi. Alafu unamuuliza unataka ngapi? Na wanawake wakikutajia talaka wanakuambia ninataka zote. Hawakutajia eti moja, anakuambia zote, usibakishi hata moja. Na wewe sema sawa, unachukua kalamu unaandika, nimemwacha fulani talaka 3, si mke wangu. Yule anakwenda kwao, wewe unabakia, au yeye anabaki, wewe unakwenda kwenu. Maana wanaume wengine ndio wanawekwa katika nyumba, inabidi utokewe na begi lako. Baada ya wiki au wiki mbili una realize kwamba ulikosea. Sasa utaenda kwa nani akurekebishia hayo mambo? Mimi ni mmoja katika watu ambao wameshapata kesi nyingi za talaka 3, na sijui kwa nini watu wanakuja kwangu wanafikiri mimi ndo kadhi wao, au mimi nashangaa. Kuna bwana mmoja anasema mimi nimeambiwa na mashehe kwamba talaka 3 ni moja tu. Kwa hiyo mimi nakwenda na msimamo huu. Unakwenda na msimamo huo, huyo shekhe yeye ni kadhi au ni mufti? Na wewe ulivyokuwa unaulizwa pale unataka ngapi, ukajibu, ulikuwa hujui kama hii hali itafika? Kwa hiyo mwanamume anataka awe wise, awe dhaki kuliko mwanamke, asiendekeze. Wanahitaji vijana zile lugha za kutisha. Vijana mnahitaji zile lugha za kumtisha mtu Sasa mnajifanya mjui lugha za mitaani au Mirza? Mikwala ile ya kina mama msiendekeze. Zile nataka kuona, je, yuko vipi katika, je kweli unampenda? Bwana mimi siwezi kukuacha, mimi najua kuoa tu, sijui kuacha. Kuna wengine wanatumia lugha hizo, mimi siwezi kuishi bila wewe, mimi haiwezekani. Sasa akijua kwamba wewe huwezi kumwacha, basi kidogo anajua kwamba huyu ananipenda, lakini niache, hajamaliza hata ile anasema talaka, si mke wangu. Usifanye hayo. Na kunasihi kijana, chukua hizi taratibu kabla ya kumwacha. Kwanza fikiria hili jambo la kwanza, kweli humpendi tena huyu? Kweli hakuna mapenzi kati yako wewe na yeye? Hii talaka hiyo, kiona wake anakuletea mpaka karatasi na kalamu anakuwekea, na wengine upitiliza mpaka wakakuandikia. Sasa kama hujui kuandika, mimi nakuandikia, wewe tia saini tu, ikubali tu hiyo talaka. Kakuandikia leo tarehe 10 na ngapi, mimi fulani bin fulani nimemwacha mke wangu, fulana binti fulani si mke wangu, talaka 3. Tia saini hapo. Wewe umerahisishiwa kazi, wewe kazi yako ni kutia saini. Wanawake wanayaweza hayo. Talaka kwao ni kitu cha kawaida kukitaja, bali wanasema mmoja katika watu waliohudumu katika qadha au qudha, watu makadhi, huyu bwana anasema siku moja alipokea kesi ya ajabu. Anasema watu wawili walikuja kwa ajili wasaidiwe kisheria waachane talaka. Anasema nilivyowatizama ni wazee wameshavuka 60 na kuendelea, lakini wamekuja kuachana. Sasa nikawauliza, sasa muda wote nyinyi mmeishi alhamdulillah, jua tena hapa limeshakuchwa, mnaachana nini? Si muendelee tu malize maisha yenu. Anasema tatizo sisi tulishaagana zamani, mimi na mke wangu, wiki ya kwanza tu baada ya kuoana tuligundua kwamba mimi na yeye hatuwezani. Tulishaliona hilo zamani.
Lakini kwa sababu ilikuwa tayari tumeshaoana, tukawa tuna agreement kwamba hawa watoto ambao tutakaopata, tukijaliwa kupata watoto, tuwaozeshe. Tukishamaliza kumwozesha mtoto wa mwisho katika watoto wetu, sasa tuachane, kila mmoja aende zake kwao. Angalia staili yao ya kutaka kwa, lakini talaka iwepo. Sasa anasema wiki iliyopita tumemwozesha mtoto wetu wa mwisho, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya talaka, na mke wangu yuko radhi kwa hilo, na sote tulikubaliana. Mtu anakaa zaidi ya miaka 40 anasubiri siku ya kwenda yani hakuna hata siku alo change mind huyu mwanamke. At least akamwambia mumewe, mzee, tumeshakaa muda mrefu, basi nimeshasahau. Hapana, talaka lazima itoke, tushamwozesha mtoto wa mwisho, amekwisha. Yani wanawake wana subra, lakini katika mambo wanayoyahitaji. Vituko ni kwamba watu wanaweza wakaachana mpaka wakiwa wazee. Sasa ikiwa katika talaka kutatokezea mama ameshaachwa kule anakokwenda, hana tena maisha, hana kazi, au baba watoto akabaki nao yeye, lakini naye vile vile akapata tabu na msongo wa mawazo, akawa hawezi kuwalea watoto vizuri kimaadili, au mama yule mwenye watoto akaolewa na mume mwingine, lakini mume akamwambia, uje wewe tu, hivyo vipaka vyako viache huko huko, mimi nimekuoa wewe tu, sitaki kulea mtoto wa mtu. Yani hapa kuna mambo mengi yanatokea. Mwisho wa siku dhahiyatul kubra inakuwa ni vile vitoto vilivyozaliwa vinaanza kupotea pale. Sasa haviko kwa baba wala haviko kwa mama, vikibaki kwa mmoja, hawezi kuwalea, hawezi kuwahakikishia maadili mema na akhlaq njema. Dhaya inaanza pale. Kwa hiyo jifikirie kwamba kweli kabla sijamwacha huyu simpendi kweli. Mara nyingine jipe hata likizo, au mpe likizo mke wako, mwambie nenda nyumbani kapumzike kwa muda wa mwezi, ujipime, jipe mitihani moja kwa moja katika kuangalia, mimi siwezi tena kuishi na huyu, kwa sababu ni wengi wanaovunja misikiti alafu wakajenga makanisa. Kwa Kiswahili hicho wanatumia sana watu wengi, wanaachana alafu wanaendeleza mahusiano nje ya ndoa. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukifanye kabla ya kutoa talaka, hili swala kwanza jiulize, simtaki tena, ujiridhishe kwamba simtaki tena. Pili, jiulize familia yao pia, mama yake, yani mamkwe wako, babake, ndugu zake, kweli yale mahusiano yetu yamekwisha pia kama yalivyokwisha mimi na yeye? Sasa mwingine unaachana na mke, lakini ile familia, namna mlivyoishi nao, hamwezi kuachana. Wale watu wa kwao hamwezi kuachana, mapenzi yenu na mwingiliano wenu yote ile hamwezi kuachana. Hata ukiachana na mke au hata ukiachana na mume, sasa inakuwa ni ndugu tayari, nyinyi mshakuwa ndugu. Sasa zile consequences ambazo zitakuja baada ya pale, angalia vizuri, je, haya pia yamekwisha? Kwa sababu wakati mwingine mtu huachana na mke akalazimika kufuta udugu wote kutoka kwa mke na watu wake, hataki kumwona mtu yoyote katika watu wake. Sasa wewe ulimwacha yule mke au umewaacha hao watu wote? Mimi lilokuwa linanikusanya mimi na wao ni yule mke, sasa hivi sinaye tena mtoto wao, sihusiani nao tena kitu chochote. Tena baada ya kwamba umekatika, kunakuwa na ugomvi zaidi, za watu wanagombana, ni maadui sasa, badala ya kwamba walikuwa ni marafiki, ni watu wema, ni watu wazuri, uhusiano mzuri. Kwa hiyo fikiria na familia yake pia kabla ya kumpa talaka. Kuna mama wakwe wengine wanawapenda sana wakwe zao, hawawezi kuwakosa, hawawezi kuona kwamba limetokea jambo baya lolote. Haya yote ni maisha ambayo tunaishi. Kitu kingine ambacho natakiwa ufikirie, nikisha mimi mwacha huyu, tukiachana, hawa watoto sasa itakuwaje?
Nani atakayewaangalia watoto vizuri? Sababu wengi wanaokulia katika maisha ya kwamba hakuna baba, hakuna mama, kuna athari fulani inawapiga na kuna mazingira fulani yanawapata ya kuwakuza katika mazingira ambayo ile umuhimu wa zi akhlaq na tabia za kimaumbile jibilia zinakosekana. Kama tulivyosema jana, unakosa hata baba wa kukuhagi, mama wa kukuhagi, mama wa kukupa ile hanani na rahma ambayo yuko kwa wazee. Hizi zote zinapatikana. Usifikiri mtoto anapokuwa ananyonyeshwa ziwa na mama yake huwa ananyonya maziwa tu. Kuna vitu vingi anavipata anavyowekwa kifuani na mama yake, mbali na maziwa. Sasa kuna watoto maskini wanazaliwa hawanyonyeshwi kabisa, wananyonya maziwa ya mbuzi na ng'ombe, na pengine ile kisa cha talaka kiwe ndo sababu, mimi unipe bwana mtoto wangu, mimi mwenyewe nitatafuta watu wa kumnyonyesha. Unamchukua baba unaenda naye, siwezi kumwachia mtu. Sio maziwa tu anapata mtoto kwa mama. Ulama wanasema anapata radhaa ya laban na hanan. Hanan ile huruma, sahada fulani kutoka katika kifua cha mama inapatikana. Ndio maana unamwona mtoto akinyonya ziwa la mamake ametulia na enjoy, anaburudika, anamtizama mama yake kwa upendo, si maziwa peke yake anapata. Sasa wewe unapomchukua ni kitoto kimezaliwa kwa sababu tu umeshamwacha mamake, mimi sikuachii mtoto wangu bwana ukawarithisha tabia zako, unamchukua unamtafutia mnyonyeshaji, ananyonyeshwa kwingine au anakula maziwa ya kopo, bado anakosa baadhi ya vitu muhimu sana. Kwa hiyo wafikirie watoto kabla ya kutoa red card. Wafikirie watoto wako, ukuzi wao, maisha yao kabla ya kuachana wewe na mke wako. Jambo la tatu, fikiria wewe mwenyewe na mfikirie huyo mwenzako ambaye mmeshare takriban kila kitu katika maisha yenu. Ile tabu ambayo imekufanyeni nyinyi muachane, ifikirie hiyo. Alafu ifikirie ile tabu ambayo itapatikana baada ya kuachana. Yaani kama unapima hivi madhara ya kuendelea na mke ambaye nimeona nimpe talaka kwa sababu hii, na madhara ambayo nayaona yatakuja baada ya kumpa talaka mwanamke huyu, haya madhara mawili haya, ni yepi madhara makubwa kumshinda mwenzake? Yaani unapima vitu viwili kati ya hivi ndani ya maisha yenu ya ndoa na baada ya talaka yenu mtakayotoa, kipi kina madhara makubwa zaidi? Kilichokuwa na madhara makubwa zaidi kiepuke, kilichokuwa na madhara madogo kifanye. Yaani ikiwa mambo mawili haya lazima uchague moja, wewe kijana usikurupuke, kwanza fikiria, mimi naona kuendelea kuishi naye huyu ni madhara makubwa mno kwangu. Na makubwa yenyewe ni vipi? Toa mfano tuone. Lakini pia sio madhara makubwa kuendelea kuishi naye hivi, nitavumilia mimi kumwacha aende akaolewe kwengine, au mimi nikatafute mke mwingine yeye nimpe talaka. Ndio madhara makubwa kwake yeye, kwangu mimi, kwa watoto, kwa familia zetu. Na hisi yale madhara makubwa na yaepuka, yale madhara madogo ndo nitayafanya. Sasa madhara madogo ni yale kuendelea kuishi. Unasimangwa wewe, sasa basi inna Allah ma'a sabirin. Wewe mwanamume makanzu tu, una hela, una chochote, inshallah siku moja nitapata hela. Wewe unavumilia kwa staili yako. Hata rafiki zako sasa, bwana wewe una moyo kweli kweli. Niombeni dua. Ukimwona mtu anavumilia masaibu na vitimbi vya wanawake, huyo amefaulu. Si kila mtu anaviweza, si kila mtu. Wewe vumilia, endelea kuvumilia mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu mmoja wenu atamhtari, ataondoka katika hii dunia, kwa sababu kila mwenye kusubiri ana fungu lake, kuliko kuondoka kwenda kuchukua madhara makubwa ukajitwika nayo wewe. Unaweza ukatoka katika ndoa hii ukamleta mwingine. Wazungu wanasema from the frying pan to the fire, yaani unatoka kwenye kikaangio
unadondokea kwenye mkaa wenyewe sasa. Na unajuaje huko unakuwa? Unajuaje yule unayemleta atakuwa bora kuliko huyu anayekwenda? Mume huyu unayemwomba talaka, unajuaje kwamba si bora yule atakayekwenda kukuoa baadaye? Kwa hiyo ni mambo ya kuvumiliana, hususan ikiwa tatizo lenyewe ni matatizo ya kawaida ya pale nyumbani, watu wawe na subra. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa pia nyumbani kwake kuna misukosuko. Ikiwa yeye alipata misukosuko Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe ni nani tusipate misukosuko katika nyumba zetu?